What's up guys, a boy Mostino, a boy from Nambale, na karibu kwenye channel ya kwangu. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kutazama video za kwangu, please like, comment na share, na usikose kusubscribe kwenye button nyekundu iliyoandikwa subscribe. Na kwenye mara ya kwanza nitakuwa napiga naye story kijana ambaye anazidi kujituma hapa jijini Nairobi. Na kijana huyu wengi wanamfahamu kama Chachali, yani Chachali, unaweza jiongea kwenye maiki atuweze kupiga story mbili tatu, at least mashabiki tofauti tofauti waweze kujua uwezo wako. Mambo vipi? Ah, fresh mwanangu, ngoja lakini. Unaitwa nani? Ah, langu jina naitwa Chachali. Oh, maybe Chachali kutoka hapa nchini Kenya. Tumeona wasanii wanajituma sana. Mbona unamkubali, maybe msanii ambao unamkubali sana hapa nchini Kenya ni nani? Ah, kwa sani huko Kenya ambao unakubali na mkubali Otile Brown. Otile Breezy. Ngoma Otile ambayo unaikubali sana. Hivi majuzi ameweza kuachia albamu yake. Je, inaitwaje? Hiyo nasema ngoja kwa sababu sijakuta kidogo kumfuatilia, kwa sababu dogo nampenda kwa heshima zake. Ni mtu ambaye anajituma na vitu za hivyo, kwa sababu ni kaka ambaye amejitolea sana katika hali ya ucheshi ya kimuziki na mwingine, kwa sababu kimwangalia yeye ni kama tabia zile za kiupumbavu pumbavu kidogo ya hana, unaona. Lakini zile tabia ambazo yeye anasema kwamba ati nikiwa na muziki mtu ambaye amekaa ametulia na vitu zingine za hivyo, dogo yupo fresh bana. Hiyo ni ukweli kakangu. Na maybe msanii wa kike ambaye unamkubali tena ni nani? Hapo nchini Kenya? Yeah. Hapo nchini Kenya msanii wa kike ambaye wasanii ni wengi sana kakaangu, wasanii ni wengi. Kidogo msanii ambaye nitakuja kumkubali kidogo tu, lakini sio vile sana. Nitakuja kumkubali na Nadia Mukami. Oh, Nadia Mukami. So imekuwa amazing interview kwenye channel hii ya Mostino TIV. Tebu ambia watu wa subscribe kwenye channel ya Mostino TIV.